Action. My name is Alex Muriuki Wanjohi. I'm a comedian, I'm an actor, na pia mimi ni presenter. Nilizaliwa town inaitwa Karatina, kitongoji ama kijiji wanavyokijua ni Ihara village. Yes, that's where I was brought up by my both parents, my dad Moses Wanjohi Kogi and my mom Purity Njoki. Yes.